Baada ya nivute ni kuvute kati ya mchezaji wa Geita Gold wa zamani wa ambaye anafahamika kama George Mpole na klabu yake ya zamani ya Geita Gold, kulikuwa na mvute ni kuvute huku watu wakisema kwamba George Mpole amemaliza vibaya katika timu yake ya zamani. Sasa kumekuwa na maoni mengi sana kwamba issue hii imekaaje, kwamba baada ya George Mpole itakuwaje na vipi. Sasa George Mpole amemalizana na timu yake ya Geita Gold ambayo ni timu yake ya zamani. Sasa hivi tunavyoongea hapa, George Mpole ni amesajiliwa katika klabu ya FC St.Lupopo ya DRC Congo kule. Sasa imemtambulisha ni mshambuliaji wao, na sasa hivi atakuwa anachezea kule. Sasa watu wamekuwa na maswali mengi kwamba George Mpole, kwamba ina maana Yanga hawakumhitaji, Simba hawakumhitaji mpaka ameenda kuchezea huko Congo katika ile klabu ya FC St.Lupopo. Sasa wengi wamekuwa na hayo maswali kwamba ni vipi, kuna nini ambacho ameahidiwa kule na mambo gani ambayo amepewa kule. Sasa sisi tukajaribu kuchimba na kuangalia kwamba ukweli wa hili swala lilikuwa hapo, sijui watu koje pesa ile iko mezani, mambo yamekaa aje katika hili swala zima. Sasa inasemekana tu za ndani kabisa kwamba George Mpole kule anapoenda atalipwa zaidi ya milioni 10 ambazo atalipwa kama mshambuliaji wa ile timu, lakini pia na marupurupu mengine kama gari, lakini pia nyumba inasemekana anaweza akapewa kule. Sasa haya mambo bado tunazidi kufuatilia, je, yana ukweli ndani yake kwamba George Mpole ni moja ya mambo ambayo amepewa kule, ama ni nini ambacho amehaidiwa kikubwa kule. Lakini tunamtakia safari yake ambayo itakuwa ni safari ya kipekee sana huko anapoelekea, kama Mungu atamjalia afanikiwe zaidi na zaidi. Lakini pia watu wamekuwa kihoji kwamba George Mpole inawezekana kwenda kule ubora wake ukapungua au kazidi. Watu wameka maoni yao mengi sana, lakini wanasema kwamba akitoka kule itakuwa rahisi kama bwana Alisamata alivyoonekana akicheza kule, na mwisho siku safari yake ikawa kwenda moja kwa moja. Vipi kwa George Mpole, inawezekana ikawa hivyo au la? Tuendelee kufuatilia Triple Media, tutakujuza mengi kuhusu George Mpole kule katika ile timu ya FC St.Lupopo ya Congo, kwamba anafanya nini na kiwango chake kinaendaje. Endelea kufuatilia Triple Media. Triple Media tunaendelea kutoa habari mbalimbali ambazo ulikuwa huzifahamu.